Kienyeji moja safi. Kienyeji moja safi hivyo ametokea pale. Akakuja akasalimia, "Hai sasa." Hivyo tu. Alafu akaingia akaenda kwa kichinjia drivers ile kwanga ilikuwa na huko nyuma. Wakaingia design. Okay. So drivers yakaenda, mimi kesho tunajua of course ile zile maboys, buda ni aje. Ule demo wa jana form akaniambia wewe tulienda kushow. Okay. Zero time Siva sheleza story yake, alikuwa pia kwa relationship na mse. But sasa si amekuja kwa Trevor, mkisia na perform. Okay. Mambo iko sawa. Na mkisine akapandisha level mpaka akafungua channel akasema, "Hapana, jaribu. Acha tujaribu." Kama empower. Akaniambia acha nijaribu na nani na huyu de? Huyu dem. Okay. Afu nakumbuka hata Trevor akitumia channel kamza, "Bro, mbona unaita channel Mungai?" "We, hapana jaribu." "Tafadhali, tafadhali, hapana jaribu Kenya." "Siwe ndio Trevor, mbona unaita jina ya dem?" Kanisho, "Ah, we bro, usijali, ni strategy unajua." Maboy hawapendi madem, yani maboy hawezi tupenda si maboy. So tukiweka dem kama face inaweza kuwa fit. "Hapana jaribu." Okay. Bro, sasa mimi Trevor kaanza kunipotelea juu. Sasa ana focus na nani? Mingi hapa. Okay. Kamera ni mingi hapa. That's it. Na Eve. Yeah, definitely. Yeah, so nani ma... No, ni kwa upepo kakikuja unajua hapa samaki samaki. Hiyo ni katri. So nasikia kana kimbia kwa kwa hiyo roof. It's a sensual feeling. Kwa kuna mtu wako kwa kona pale. Yeah. Na wewe unafurahia. Unaweza. So okay. Eve sasa wakafungua channel. Mi bro, sasa hizo tu mimi nawaangalia. Bado narudi kale ka job kwa opera kupiga. Sasa hizo tunakaa na brother yangu. Imagine hatujia chana. Tunakaa tu na bro. Bro ananiambia, "Eh manzee, mimi najua ngo kuna talents kumoja utakuja. Itakuja tu kukusaidia. Ufike tu place." Sasa hizo ile napiga tu video, bro ananishoot. Sasa hizo nishaanza kujifunza editing na YouTube. Nishaanza kujifunza kila kitu. If bro amegrow if mungaisha kwa sasa. Big news. Okay. Yeah. So I remember there's a time hapo before July hapo June. It was alienda usia kambwa anataka bed anafaa bed rest. So acha kufanya YouTube, acha kutembea tu a relax. Okay. So your time ndio Trevor alinicall. Kaambia bro ni aje, Eve ame rest na mimi sijui mse mwingine wa interview mnaoma naweza kama ashikilie nini? Ashikilie channel. So Trevor akaniita kwa channel ya Mungai Eve. Okay. Nikuja nipige interviews. But wase wengi wajuangi yo story. So si mimi nikatokea pale, akaniambia, nikamuuliza guest wa leo ni nani? Aha, hiyo times unajua walikuwa na interview tu wase wadogo wadogo. Sasa magadhi. Hata gadhimiti ni wajuzi. Hiyo time bado. Oh, okay. So tumeenda pale, nimepiga interview moja safi Kiswahili changu bana cha Mombasani. Okay. Bana nakuaje, karibu tena kwenye Mungai Eve show. Wewe buda toka hapa hatukutaki. Chai. Chai. There is God. Sasa comments nilipigwa hiyo the first one. Hii sura ngumu mmeleta hapa bana, tu tunataka Eve Mungai yako wapi? Tu. Aya tumla na maringo tumla baya. Hizo comments bro zikanigonga ile like, "Bro, sura najua ni ngumu, simsikize tu sauti." Unajua sauti at least yeah. Mko. Focus on the message. Manzi. Manzi hiyo. Hii waso akanipiga, nikapiga interview ya pili ya tatu hivyo akapona. Sijua alipona juu ya sura ngumu. Kulikuwa mtrete. Baada kwa mgonjwa zili bed rest. Ah, alikuwa bed rest. Ya karesta kafila mere. Ya karesta akaniambia, "Commentator, thank you so much." For nini? Sasa mimi nimekaa. So if akarudi. Mimi tena nikarudi formless. Na check juu sasa amerudi kwa channel yake. Rudi uko opera huko. Sasa buda niko na ka channel kangu kako 2k subscribers hiyo time. Na ikanga tu tule tu clips. Hiyo time sasa nimeanza kufanya DJ Afro za politics. Napiga hapo political dynasties episode 1. Asante sana. Raila Amolo Odinga. Ololo yaye. Yeah.
What are you saying, bwana? What are you saying? Chokia maneno. Hili jitu sasa lilikuja likakasirika, likamwambia Rais Skiza. Akina nani? Wasema kwamba sisi utanilinyasha. Saigwe. Ati? Mambo iko sawa, mambo iko sini iko sawa. Ah, Raila Odinga shasha, upelele yaye. Nikapiga tunapata 40 views one day. Nasema, it's okay, we can do this. Okay. Nikakuja nikapiga ingine, and then kuna hii time sasa DP ameshikashika Ruto. I did a video, nikitangaza kama DJ Afro, nikaweka Facebook. Facebook yangu ilikuwa na nilikuwa na 3000 friends. Unajua Facebook kitambo hatujojua mambo ya page. Ile like unaweza juu ni wa sana kufollow. Nikaekelea kwa video nikisema tu lolo ya sijui BBI ilikuwa itamia BBI. Kumbe Ruto alikataa BBI. Sikiza shasha. Tunataka kusema kwamba wale wana jamaa, wale waganga. My friend, hizo siasa tuache. Wacha mambo yako, wacha kutesa watu. Hiyo maneno hatutaki kusikia. Okay. Huyo ni William Ruto shasha. Asante. Ati? Kakaenda viral. Ako ka clip. Mimi nikasema aka kaenda viral FB, wacha niweke YouTube. Okay. Kweka YouTube, after 2 weeks kakapata 20,000 views. I was so happy bro, yani 20,000 people wameni watch. Nikasema hii kitu sasa wacha nipigilie. A win is a win. So, it happens your time kulikuwa na anniversary ya Diana na Bahati. Ashaki Gardens, sita isa au. So Trevor, nika call nikamuza, buta hizi form naendanga aje sijui nini. Kaniambia, kombe, we kuja tu ujaribu uone. Yo time nilikuwa na kasimu, kanaitwa Realme. Kalikuwa kapua bro, but sasa kalikuwa na hapa earphone. So nikabai lapel mic, zinatoa do kwa pera, nikabai na nikakimbia na hako kasimu huko. Okay. So Trevor na jio time wamekaa camera plug TV, BTG wako hapo, wote wamebai makamera. Kioko wako hapo, unajua sasa hiyo time Kioko sasa asha grow na story ya usongo. Ako sijui subscribers ngapi ambe grow. Mimi nikafika pale, Bahati na Diana. Mimi ndio naona for the first time. Okay. Nikawachungulia hivi ni. Oh, okay. Sawa. Okay. Watu famous. Okay, ni sawa. Toma ujungu wa roho. So, ili happen hiyo time Plug TV aka ndio ndiye alikuwa na interview Diana. Okay. Bro, it's my first time on the scene. Plug akasema, manze simse mwingine akuja hapa anisaidie. Trevor akanirusha. So Trevor kunirusha, mimi nikakaa hapa kando ya Diana Barwa. Diana be on this. Okay. Sasa asha launch mapenzi tight kakifuniko ya gas my future. Wewe. Okay. Nikakuja nikakaa hapa. Oh, hiyo time bado hako amelaunchiwa msanii yeye, nimekumbuka hako amelaunchiwa. So nikakaa hapa plug kwa hapa. Mimi niko hapa na Diana, niko na kalapel. Unajua kale kalapel. Plug akaanza. Karibu kwa mara nyingine kwenye Plug TV, your number one infotainment channel. Okay. Leo tuko na mwanadada mwana mitindo Diana Marwa. Diana be on this. Okay. Hizi plug zaingi. Najua plug. Kwa kwanga ni authoritative voice. Yeah. Yeah, afu najua. Lazima apige lips hivi. Karibu kwenye mara nyingine kwenye Plug TV, your number one. Sasa akapigia Diana, inakuwaje Msupa D? Kwa namuita Msupa D. Diana akapigia pale, Diana anamaliza kujibu, Plug anarusha swali. Sasa mimi niko hapa tu mimi, but kuna dem fulani nilipea simu yangu anirekodie. Okay. So anarekodi na kale kalapel. So Plug akapigia tatu, alafu hiyo ya tatu afuta kumalizia. Sasa mimi unajua niko anawea juu, najua huyu jamaa yeye ndiye ame take charge. Okay. Plug Diana si akamaliza kujibu.
Yeah, my husband is the best. That's what Diana sasa. Akaambia. Aka sasa si ame unajua ile mtu akimaza kujibu swali kwa interview. So si Diana amekaa hivi. Yeah, my husband wewe. 6 years with Bahati, you know. It's been great, yeah. Okay. We thank God. I've been lucky. Sa plug. Naam. Commentator una swali? Sasa akanigeuza hilo tu like pa. Akanirushia. Sasa hey, mimi nikasema this is the moment now. Nikifumble sitaikubaliwa hapa mbele. Kisha wewe. Nika breathe out na nikaambia Diana, naam Diana. Awe na Bahati, of course tunawafuatilia sana kwenye mitandao. Ila ningependa kujua labda mapenzi yenu mko kwenye mitandao, labda challenges gani mnapitia ambazo hamwezi mkatuonesha kwenye kamera. Diana akaniambia, "Oh, that's a good question." Bro, nikasikia, yes. Ai, mama winning. Mama made it. Amesema yani that's a good question. Sasa alafu si ame, "Oh, that's a good question." Alafu akageuka hivi. Wewe. Okay. Akaniangalia. That's a good question. Akaja plug huko. Akaja plug huko. Plug anakula kisogo ya Diana sasa. Diana akanijibu. Mi tu sikutaka ingine. Ilikuwa hiyo time ilikuwa saa 7 usiku kunanyesha. Tukamaliza umse amenishikilia simu nikamwambia asante. Hata sijui ni nani mpaka leo. Mbia asante sana manzi. Nikachukua lapel nikafunga mbio. Nikaingia CapCut in short. So just say time nimekuwa nikijifunza kuedit. Nikaedit plug akachungulia hivi akiwa na Trevor. Bro, sasa ni saa 7 unataka kuwekelea video, nani atawatch? Nikamwambia eh, by the way, sasa nafanya nini? Hiyo ni ujinga. Okay, sawa. Okay. Tukaenda nikanyama. Mimi kuingia kwa matatu, nikaedit na nikapost. Okay. Nikaweka YouTube, nikaandika siri nzito. Diana afichua siji vile Dani. Niliandika Diana. Diana anipeangi siku hizi. Ju Diana alisema hivyo kwa interview. Ala. Sabani alisema hivyo. Mimi nikaandika hiyo title, Diana anipeangi siku hizi, but reveals on there. CG6 5th anniversary. Okay. Mimi nikadui, ikapata one view that minutes yangu. Na nikasema okay. Kuamka hivyo ga. The video was at that 2000 views in CG like 7 hours. Wewe. Trevor akanikola, "Bro, video yako imeenda."